wastahimilifu watu wanzani kana nyustahimilia haudunge matangazo yacha ni mashode hatu waja une na izimedia mbali na bali urenga Stanley Brude Comore Dunia News kama zaifo asemsembeni Soldat TV aliabdu mkuba ofisiel waja une na izimedia mbali na bali kwa namba wata uza warenge mpangu watu unawo wa Ubit ile wa Komori walio mbali walio karibu odungozi na yagar mweli sola mwali banda wakati mwengi karabirili ya parelino rabuonesani zinjema za fanyishi ya rumali parelino leo renge shabaha shino nyuma shode hatu banda kapula wakati si wanashea mwana mkomori si wanashea mwana mwali adunge zina yao harma inzi ya mwali hususwan na iziazi uka namba isosiete ya jese wa tanzarabe na imashenua wazifanya wa harma iliparlala wa wanani wanda harma mjwa nimashua banda rdongo zishemeleta na urongo wamba sabali banda rdongo zirongo kakuna wakata mba eka nijika larengwa Gernamo, Ritonesa, Sinjemazino, Wakomor, Wakomor, Wadunge, Sinjema, Mauritesino. Nakakula siku sute meleza jamba, parlanyimashiwa, wenda wanani, nino pare, la maisha au nino uzuri, wa uchisa tengweni. Mana nekade uzuri wa utilo harumwal parelino Nge shukuri yao na uhimidi ya mnyezi mgu Waja uu nena isirikali ya Komori Haizi juu dimorde zino Deka risi juu eba Uno ujiso au uno unono Mana uhamida mora ya unono rana ujiso Maneka leo parelino nena ujiso Deka kalatum Eba abu wa Komori wapara Eba abu wa mwali wapara Eba abu wa njela mnejele wapara Yode mana ni mashua de hatu wasi karlagiza mru mana sile wa mando wanyawezi media raonesa reportaji kana mamana mkomor ilipare la jela mlejele ngila haruma hali tambani sile wa mando ratamani rionese mwana mkomori zinje mazino hawa wasi ni mashua de hatu do ushemele zana uonesa wakana mba Ola mlindwa aisa deja akamilishia. Ola mlindwa ruko mlindia aisa deja akamilishia mana ngo mwana wa batilo uri trasewa. Ngele linyongo wango luono. Ngele jisao matoni. Leba vale mkomori. We ubenza ujisa. Awe ubenza unono. Mane kale wo paralino kaladumu wawo torongomba. Iso seti ya sejese kawafanya. Iso sakaza bidishwa zifanyue. Mana mwambia ni baano mwona wabano wanafuka mgomuha gomuha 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 haazi mbiye kafanishia ino mfuwa moja tunamamuna mbaale marile godule na tuwa wale lele tii awa wasi ni mashode hatu geriboshe wa marahaba isirikali ya Komor geriboshe wa marahaba igoverno mayamwali wakati ya kana muishimi wa Mohamed Saint Fasin kana mba zijuhudi wanda na zombio zisa ngerizuo nao ujiso wali paralino le karisi juwa mba mabano unono ngo babo au kausi le muhabira mba wakomor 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 wa mwali wakomor wa mzwani wakomor wa ngazija wakomori jimla wala mlindu wakolindi wali parla mlejele wada harma ili parla harma wala jela jano lisa likamilishia uzuri utilo habana kumonamba wada uzuri utilo hau wengi zianyo wansi ya kumona uzuri zuo zinaredebis masha Allah iso seti ya sejese zo hafanya manasana premier fuar wanarongo zino harmali solamali risane ruonese na wasi Eka miezi mgariba ni jino kalirenga
ritohovani miandamba wasi wasi na wanyu mpaka mundu shingoni kavatsa joshangadza ritoonesa dzinjema spanishi hao ritoonesa zimbizi jiriu ea mwabiono kanamba ilipare lalawa wanani wenda nyimashiwa lisa likamilishiha ibaki yeuja inagirewe na serikali ya Komor rijue wanu wafanya zizabitishi wa zifanyishihe yode mana mwonao kanamba nyimashiwa lihatu warenge panza jinjila ukamba kawaka avira mwaizo nizino hamwonesa ni leo waregea wane vangaru wanisao weda jana nyimashiwa hamwezi rashino hawa sado ringia harumwaizi nzia za nyimashiwa normal mtosabihi nekawa imakani mangia jona hii ye rimwonesa ni zinje mazino zino pia de mwonesa ni na zino kuzurungu kwamba zino karizone sambavi usu mwabano kwa namba eba bano dongolino kena jela puwa hewa wa hede wamba zino kuzurungu wabo jana niza nange sichiri ujama watu kwa namba nyudunga ya matangazi yetu ya nyimashode hatu ino reportage raitsauza au raitsungua rionese mwana mkomori kwa namba mlindwa haisaka milishia sihale eka wafenze watoribalo ritembehe hausuru nesulongo ritambisha deizi njema tizano zisa zinawiri barenge lijisao matsoni devale karisi juwa mba unono ngo babo mra juwa unono de mnyezi mungu geda juwa unono dene ka inzia ibulwa ngo iwono ngode zao haunafasi imida shukura serikali ya Komor geri mbushiri yao baraka I ministry wai amenajima Komor wana fretan kanamba gero nao zijuti za he namna atamani Komor ino ike harmanzia be karisi kwamba unono ngo babo wa ukausi teino reportage raitamani nyimashuwa de hatu rionese wa Komor kanamba ilipare lala wa wanani uchani mashuwa lisa liwaswini bahamu ya kabidishu wa liwaswini na urengasha bahashini ori hamiye Komor Telecom Komor Telecom ambari jiriwa kabisa kabisa ho mwenzi rezo harmwenzi ya ino mana ineka nzi ya mahututu ukojua ula wanani tawaswini nyimashua kwa ona nana kutula apel ya bahati njema Komor Telecom leader de marché wano afudhwali ujaoka watinie imaraia maasili ya nihara kanende wa utia rezo bale kwa mba ritojua waja uwasi rifanyawo izimbaza matangazo zino rodongo muonesani leo tia ngeriparaisha baha mba kamsikia aride ngo muonao nizo juu dini kwa hafu kabisa kabisa na wasi kwa baruambia ni mantitiza na kotu ubushiri ya baraka wakati mwengi kwa nuona harumwa izimbaza matangazo zino leto wabiani wanaba inada inzia ya lawa harma umjimtukufu wa wanani uja harma umjimtukufu wa nyimashiwa iparelino isa tashali kamilishi ya ngomona wa alinger chiparao nremeani nremeani na mnafagao aredebisi itilua iwatunduzi watu wa nyimashiwa de hatu ewanyu na wasikarina ujua harlatane ritoka vano na mwonesani rabu harumwa ya chaine libre de Komor ila chaine libre de Komor asem sembeni Komor Dunia News Solda TV Ali Abdi Mkubwa waja huu nene zimedhia mbali na mbali kwa namba zifunga tana na wasi ni mashuwa de hatu rivite matangazo yanu harumwa hawa ya amani na usalama na uhambianu kwa namba kamna emergency wala kabisa nzia yo mwishimi wazara sumana yone sanro siyano leo onge nisuo nao
noda inse alawa armam jona ni wada armam joni mashiwa omona o tsesa de shange wala o ngai baga o ngai na wiriu de ser kosone sa bojana kaza shanji Shabashiri bav, ruonese manamkomor. Shino shabashiri bav, ruonese manamumali. Shino shabashiri bav, ruonese manamzuani. Shino shabashiri bav, ruonese manamgazi pare zarema harmam juani mashiwa. Kanamba ne kango doni mashiwa ikobidishiwa. Wasibu. Lera andra rutane abasa inongo asibu 30 minutes jando uja nyimashiwa awo yelo mru avinga monto tiswa bina ba 30 minutes sotimu mana wasirla wafungoni ata wasuli bano deja ndasputu ngamba i 30 minutes yo rime yede fumboni uja bano Azretar, le wakati rangi ya wanani restare kabisa kabisa. Mana azi arete bis, zati ule urengu wa wanani ata wasili nyimashiwa. Arete bis insano, zakaziwa harmal parelino. Wow, jiso watu ule harmal parelino kabisa kabisa wanzano watu. Ino reportage kanamba Ravenza Ruonese. Anda wakati mwengi karaviri ya parelino Ramone San Leori tamani rabiramba Ini pareli komo ya baki Iyo kamba isosieti ya SGC Warongwamba Nisa ni kamilishia Ngohariba ulongu watembe Harumu hawa amani na usalama Manango mwonao uzuri na mnawatilwa Mantitu anguza nako Uno uzuri wa henzu wabano nro Uno uzuri wa henzu wabano Ekarisi juamba uno unono Mana bora ya unono rana uzuri Yokula katini kwenongo zirongoa Mapoto ya birabano Zinje mazabira bano zonzi pia tuonesa Na anga mwone mianda mbaka kula wakati Kwa kasa nyumeni bano tuonesa Yode mana nyima shode hatu Aratamani Ritamani usena mnyesi mungu arribe Zinrongo zanti pia Ardoka wanu wa mwonesa ni Na mjibiliani zinje mazino Ima shode hatu Kwa mkushuri yoni Wakati mwema waheri na baraka Na nongo njema Wansi anyoru kwa mwabone ipashi hatu Nene izimedia kwa namba Zifunga tana na wasi maorde Rashan libu ite komor Asem sembeni komor duniani uzo tadoneri ali abdu mkubwa Nga mwanzo info Wa mbushira ni baraka Na bahati njema rabu huno mwali Kwa namba de amani Eshari hensi mwali de wanyu Kwa namba rionese zo kwa mba ziviri yao Nga mbushira Etike hau wema Na mna akili kwa namba wanyimashiwa wa mremesie na zana sumani haizi jini hatizino mahakumi na mitano mji wanyimashiwa kawaona nzia njema Kolozin. Ritamani ni mashwani hatu. Rionese. Rishansh. Rijunisi.
rejoignez wa Comore, rejoignez. Wajama, mushiria ni baraka na nguvu za mwili pia.